Asante sana waziri wa usalama katika taifa letu la Kenya. Raisi wa jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, mawaziri, all protocol observed. Wananchi wa Kilifi na wa Kenya wapya, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Wakati sisi mnaotuona hapa tukiitwa mawaziri, akiwa raisi wetu yuko hapa, maneno yetu sisi hupimwa, kupangwa. Kwa hivyo nataka tu ni kushukuru rais, tangu ulipoanza ziara yako ya hapa pwani, tumekuwa mashahidi ya kwamba yale ambayo umeahidi hapa pwani na Kenya, tayari umeanza kuyatekeleza, na sisi tunaokuwa pamoja nawe, tunazidi kukuunga mkono. Na mimi nataka nishukuru sana wenzangu mawaziri tukiongozwa na rais, ya kwamba tutazidi kukushikilia ili zile ahadi zako ambazo uliahidi ukaweze kuzitimiza na kwa wakati mzuri. Tunakupongeza na tutazidi kukuunga mkono. Wakazi wa Kilifi, mimi nataka niseme moja tu. Na nimshukuru sana gavana wa Kilifi, Your Excellency, ya kwamba gavana wetu wa Kilifi, mimi na yeye hatutaki midieta. Tulishindana, tukamaliza, na alipochukua ushindi kutawazwa, mimi mwenyewe nilimtafuta. Nilimpigia simu kwa sababu ya wana Kilifi na Kilifi kusonga mbele, nikamwaahidi my total support kwa miaka yake mitano. Kipindi kitakachokuja, kama ingekuwa ni mimi, ningesema wewe Mheshimiwa Ruto muendelee. Lakini kwa sababu mtatua kwenye mizani, mtajipanga na hawa. Mimi kitu ambacho nataka niwaambie watu wangu wa Kilifi ni kwamba tuko na Kilifi moja, hatuna Kilifi mbili. Tuko na Kenya moja, hatuna na Kenya mbili. Yale yote ambayo yanafanyika na Mheshimiwa Gavana, nimesema na kupongeza leo hadharani kwamba ulikataa maandamano kufanyika Kilifi. Na sisi tutasimama na wewe, kwa sababu Kilifi ikiharibika, hakuna mwingine atakayebeba huo mzigo isipokuwa wewe gavana. Kwa hivyo ichunge Kilifi, ilinde Kilifi, na sisi wote tutakuwa nyuma yako kuhakikisha umedeliver kwa watu wa Kilifi. Na ushirikiano wako wewe na rais, sisi unatupa nguvu sana kama wana Kilifi. Kwa wachungaji wa taifa letu la Kenya, nataka niwahimize na hichi kifungu katika kitabu cha James 4:17, nataka mukisome kwa bidii na mukizingatie sana. Wachungaji wa taifa letu la Kenya, musimame na ukweli. Hii Kenya inaongozwa na sheria, na kama sheria ilifuatwa ya uchaguzi hadi mwisho, wachungaji muache kutoka kupeana statement ya kusema Rais William Ruto aende afanye dialogue na Raila Odinga. Mushikane nyinyi, muende mukaonane na kiongozi wa upinzani na muambie ukweli. Ukishindwa, haijalishi umeshindwa na kura milioni moja ama kura moja, wewe umeshindwa, fanya kazi yako, muache rais afanye kazi yake. Kwa hivyo hii maneno ya kushikana shikana, ati ho, tunawaomba, tunawaomba, tunawaamini kwamba sauti zenu ni kuu, lakini simameni na ukweli, mumwambie huyu bwana. Kwa rais wetu wa Kenya, rais wetu tunayekupenda, mimi nilikufuata nikikuamini, na mpaka kesho nitakuamini kwamba una uwezo wa kutumalizia matatizo katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu huyu kiongozi wa upinzani pia amekuwa tatizo, Mheshimiwa Rais, tumalizie. Kwa sababu usipotumalizia tatizo hili, hata yeye kama hata kuweko, atakayemrithisha, tutakutana na majanga haya. Kwa hivyo rais, kaangangari kaa chonjo, tunajua una uwezo na unaweza. Akitaka mazungumzo, wewe na yeye munaweza pigiana masimu. Lakini kwetu sisi, tunasema tulikupa nafasi kama wa Kenya uongoze hii nchi. Na mambo ya kugawanyiana, na mambo sijui ya nusumkate, hilo sisi tumekataa.
lazima uhakikishe ya kwamba hii Kenya utaiongoza wewe, na manifesto yako hakuna ambaye atakujazia katika manifesto yako. Sisi tunasema hatuwezi, and your excellency, do not reward political bad manners. Lazima usimame kidete. Sisi hata wakituambia tushike mahali hivi ili tumpeleke akapumzike Bondo vizuri, tuko